Sisi. Hii kura yenu ilinyesha kama mvua. Lakini nilipoenda Nairobi zikawa vifaranga vya kompyuta. Sawa. Lakini mara hii wajinga wamerevuka. Mjinga akirevuka marevu yuko wapi? Sawa sawa. Samaona yule marevu sasa analia. Anza kulia ati oh, kura yangu itaibiwa. Siki ya 1800 imepapeko wapi na wapi. Hiyo tayari yeye amesahishi anaenda nyumbani. Sio ni dalili? Dalili ya mvua ni nini? Ndio, ndio, ndio. Sasa tulisema tutarudi hapa. Kwanza msafari hapa manaka hapa ndio mwanzo wa Makueni. Na Ukambani. Ngambo ile, Makambani, ngambo hii ni Pwani. Tumesikia mambo ya shida ya mpaka. Hiyo ni kitu kidogo sana. Tuko na tume ambayo inahusika na mambo ya mipaka katika taifa letu lote. Kitu imekuwa ni ya kwamba wameregea sana. Lakini hii kazi tutafanya kwa njia ya haraka kabisa. Ili ijulikane mpaka wa Pwani na Ukambani iko wapi na watu waishi kwa njia ya urafiki. Kama sio? Sio sawa sawa? Hata ile stima ambayo imewekwa pale tutapata suluhu yake. Sawa? Watu wamekuwa kilia sana, tu wanyama wanaua watu.